Nina ujumbe mzuri wa kukutia moyo na kwenda kukushirikisha na kwenda kushirikiana na wewe. Naamini Mungu atakubariki, na nina uhakika, kwa maana ni ujumbe ambao Mungu ameuweka ndani ya moyo wangu, utakuinua, utainua moyo wako, utakutoa kwenye hatua nyingine ya maisha, kukupeleka kwenye hatua nyingine. Na nitamuomba Mungu alibariki neno lake. Baba, ubariki neno hili katika jina la Yesu, amen. Leo nataka nikushirikishe kwa habari ya lile ambalo ulolianza, Mungu atakwenda kulikamilisha. Lolote ambalo umelianza ukalikabidhi mikononi mwa Bwana, Mungu ana uwezo wa kulimaliza. Kwa nini nasema hivyo? Kwa maana neno lake linasema kwamba kazi njema aliyoianzisha ndani yetu ataikamilisha. Yamkini umeyatoa maisha yako kwa Mungu. Yamkini umekabidhi mipango yako kwa Mungu. Yamkini labda kwa mwaka huu ulivyokuwa unaanza, mwaka wa 2014, yamkini ni mwaka jana, mwaka 2013, yamkini hata ni mwaka juzi 2012, ulikuwa na mkakati, ulikuwa na mipango, ulikuwa na malengo na ukamshirikisha Mungu. Sijui alikuwa ni malengo gani, inawezekana labda ni ulikuwa na mkakati wa kujiendeleza kimasomo, labda ulikuwa na mkakati wa kuongeza uchumi wako, ukataka uanze mradi na ukamkabidhi Mungu ile kazi, ukamkabidhi Mungu ile mipango. Yamkini ni mtu ambaye alikuwa na mkakati, umeanza kujenga nyumba, na ile nyumba ulipoanza kujenga ulimkabidhi Mungu. Iko mipango mingi katika maisha. Yamkini labda ni kijana, ulitaka kuoa, ukakabidhi Mungu mipango yako, ukamwambia Mungu, sasa nataka nioe mwaka huu, nataka nioe, labda nipate mke anayenifaa. Labda ni 2013 ama ni mwaka juzi, lakini nataka ni, na sasa hujaona. Mungu amenituma nikutie moyo. Mungu amenituma kwako siku hii ya leo kukuambia ya kwamba alimradi ulikabidhi lile jambo mikononi mwa Mungu, ulianza pamoja naye. Na kama ulianza pamoja naye, yeye anasema kwamba kazi njema anayoanzisha katika maisha yetu ataikamilisha. Na tutakwenda kusoma katika kile kitabu cha Nehemia. Napenda sana kitabu cha Nehemia, na nitakuwa nakitumia mara kwa mara kwa sababu ni kitabu kizuri kinachoonyesha jinsi ambavyo watu wa Mungu, ambavyo Mungu aliweka kazi ndani yao, aliweka kusudi lake ndani yao, na Mungu akalitimiliza lile kusudi. Tutakwenda kusoma kitabu kile cha Nehemia sura ile ya kwanza na mstari ule wa tatu. Tutakwenda kusoma, anasema wakaniambia watu wa uhamishoni waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Nehemia hapa alikuwa ni uhamishoni. Alikuwa katika nchi ya Babel, walichukuliwa watumwa. Na sasa akiwa kule katika ile nchi ya utumwa, na alikuwa na nafasi nzuri sana katika ile nchi, Biblia inasema alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme. Nehemia aliaminiwa kwa sababu ya uadilifu wake, na kwa sababu mfalme alimwamini, akamweka kwenye nafasi nyeti ya kuwa mnyweshaji wa mfalme. Yeye alikuwa ni mtu ambaye kila kitu ambacho mfalme anakinywa, anakila, alikuwa anakijaribu. Je, kiko salama? Unajua watu wakubwa, watu wote maarufu, watu wote mashuhuri huwa wanalindwa, na ni lazima wahakikishe ya kwamba wako salama. Vyakula vyao viko salama, vinywaji vyao viko salama. Sasa Nehemia alipata hiyo nafasi. Mungu alimpa hiyo nafasi.
Na sasa Nehemia ndugu zake wakatoka Uyahudi ambako tayari wako watu wengine waliobaki hawakuhamishwa wote hawakuchukuliwa mateka wote. Na akapata nafasi ya kuzungumza na ndugu zake akawauliza habari jamani za huko nyumbani mambo yakoje. Biblia inasema wakamwambia kwamba hali ya Yerusalemu, hali ya nchi yao ambayo ndio ilikuwa nchi kabisa ya Nehemia, hali ya nchi ni mbaya. Akamwambia ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Watu wako katika mashutumu, wako watu katika hali mbaya. Na ukiendelea kusoma, Biblia inasema jambo lile lilimgusa Nehemia. Jambo lile Nehemia alipokea kwa uzito. Mara nyingi wanapenda kuambia watu, unapenda Mungu akamilishe kazi uliyoanzisha, unapenda Mungu akuinue, unapenda Mungu akubariki kwa lipi? Kwa sababu kuna watu wengine wakiona mahali jambo limeharibika, kazi inaharibika, labda ni kazini kwako, nisikilizwe mfanya kazi, labda kazini kwako mambo hayaendi vizuri, umepita mahali ukakuta mambo hayako mazuri kwenye mtaa wako, kwenye eneo lako. Je, unaguswa ama unaona tu ni sawa? Nehemia hakuona kwamba lile ni sawa. Kuna watu wengine ambao wakiona watu wengine wako kwenye mateso, wakiona jambo linaharibika, labda ni kazini mambo hayaendi vizuri, jambo limeharibika, labda ni kanisani, ni kwenye huduma, kazi imeharibika, kazi kanisa haliendi vizuri, nyumbani kwako mambo hayaendi vizuri, labda ni mtoto, anaona ni sawa tu, mimi sihusiki, anaona Bwana anayehusika ni fulani. Lakini Nehemia aliguswa. Na kwa sababu aliguswa, Mungu akaweka kitu ndani yake. Mungu akaweka kitu ndani yake. Mungu akampa kazi. Ndugu mtazamaji, kama unataka Mungu akupe kazi, kama unataka uwe mtendaji kazi pamoja na Mungu, kama unataka Mungu akuinue kazini kwako, kama unataka Mungu akupe cheo, Mungu akupandishe, kama unataka Mungu akuinue katika masomo yako, Mungu anaangalia ni muinue kwa lipi? Anauangalia moyo wako. Je, moyo wako ni mtu, ni moyo ambaye una huruma kwa watu? Ni moyo ambaye hauko selfish? Kwa sababu kuna watu ambao wako selfish, ni wabinafsi. Nehemia kwa mbinafsi. Na kwa sababu alikuwa moyo wake ulielekea watu, moyo wake ulielekea jamii, Mungu akaamua kumuinua, Mungu akaamua kumtumia. Na ndio maana nakwambia kwamba lile ambalo umelianzisha, kama wewe moyo wako si mtu binafsi, labda mwingine unataka Mungu akuinue kwenye biashara, Mungu akufanye mtu mashuhuri, Mungu aweze akakufanya mtu tu mashuhuri, lakini anaangalia, je, moyo wa mtu huyu ukoje? Ni moyo ambaye uliye na huruma na watu? Ni moyo ambaye anataka kusaidia wengine ama ni mbinafsi? Nehemia hakuwa mbinafsi, na ndio maana akapata hata kibali mbele za mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya hapo, Biblia inatuambia kwamba Nehemia akaingia kwenye maombi. Na baada ya kuingia kwenye maombi ya muda mrefu akimsii Mungu kwa ajili ya lile jambo, Mungu akafanya njia. Siku moja alipokuwa analeta anamhudumia mfalme, mfalme akamwambia Nehemia, naona uso wako uko vizuri, una huzuni ya moyo. Na Nehemia akamwambia mfalme, ni kweli na huzuni ya moyo kwa sababu habari ninazosikia za kwa watu wangu ni habari mbaya. Na kwa maana Biblia inavyotueleza inasema kwamba mfalme akamwambia unataka nini? Nehemia akaomba kibali cha kurudi Yerusalemu kujenga ukuta, na mfalme akamsaidia vitu vingi vingi. Akampa watu, akampa barua ya kumsaidia officially kwamba ifahamike Nehemia ameenda kujenga ukuta wa Yerusalemu. Ndugu mtazamaji, yamkini ulikuwa kwenye maombi unamsihi Mungu kwa ajili ya lile jambo ambalo umelianzisha.
labda unaona linasuasua. Yamkini ni masomo yako, umeona kama yanasuasua, lakini tangu mwanzo ulimkabidhi Mungu. Yamkini biashara yako inasuasua, lakini tangu mwanzo ulimkabidhi Mungu. Nataka nikuambie kwamba liko jawabu, iko njia. Na ndio maana nikasema kwamba jambo lolote ambalo ulianza na Mungu, Mungu atakwenda kulikamilisha. Kuna mstari ambao unaonifurahisha sana. Unaonifurahisha sana, nitakwenda kusoma ujue jinsi ambavyo adui anavyofanya kazi. Adui anafanya kazi. Adui shetani, adui yetu ni shetani na mapepo. Hawapendi, hapendi maendeleo yako. Adui hapendi biashara yako inuke. Adui shetani na mapepo hawapendi nyumba yako iende vizuri, watoto wako wafanikiwe, ndoa yako iwe vizuri, masomo yako yawe vizuri. Adui hapendi kazini kwako uende uinuke, na hasa mtu ambaye moyo wake uko kwa ajili ya watu. Moyo wake uko kwa ajili ya kusaidia jamii. Moyo wake uko kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Adui hapendi maendeleo yako. Na utaangalia sasa, nitasoma katika kile kitabu cha Nehemia sura ile ya pili na mstari ule wa 10. Unasikia? Hata Sanbalat Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi, iliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu wa kuwatakia heri wana wa Israel. Katika translation nyingine ya Kiingereza amesema walivyosikia zile habari za kwamba Nehemia amekuja kujenga ukuta wa Yerusalemu, hawakufurahi. Akasema Nehemia amekuja kupromote, kuinua maslahi, anasema ustawi wa wana wa Israeli, hakupendezwa. Na nilipokuwa naangalia neno ustawi katika dictionary ama katika kamusi, inasema kwamba welfare ni ustawi wa mtu, kuwa na afya njema, kuwa na amani, kuwa na furaha, kupata msaada wa kiuchumi, wa kifedha. Yote ile ni linawekwa kwenye neno la kusema ustawi ama welfare. Nehemia, Mungu alimuinua kuja tena kuinua ustawi wa wana wa Israel. Biblia inasema Sanbalat na Tobia ambao walikuwa ni maadui zao hawakufurahia, walihuzunika sana. Naamini ndugu mtazamaji, umejua kwamba ni kwa nini wakati mwingine unapofanya vitu vizuri, na hasa ambao uliye na moyo ambao unataka kusaidia watu, moyo mwadilifu, wewe ambaye ukiangalia watu unaguswa, ukiangalia mahitaji ya watu unaguswa, unatamani, unasema Mungu angenibariki kwenye biashara yangu, ningemsaidia mtu fulani, ningesaidia yatima, Mungu nisaidie nisome, nikisoma nitasaidia taifa langu la Tanzania, nitafanya kazi vizuri. Adui hakupendezwa. Lakini kinachofurahisha ni kwamba Biblia inasema kile ambacho alichoanzisha Mungu, yeye atakikamilisha. Na Nehemia akatiwa moyo. Pamoja na kwamba alijua maadui za Yuda hawajafurahi, maadui za Yerusalemu hawajafurahi, hakuishia hapo. Alienda akafanya utafiti, na kwa mujibu wa Biblia akawahusisha wenzake. Na tukisoma tena katika kile kitabu cha hiyo Nehemia sura ya pili mstari wa 17 anasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulio nao, jinsi Yerusalemu ulivyo katika hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Nataka nikuambie ndugu mtazamaji, adui yetu shetani siku zote anataka mwanadamu awe kwenye shutumu. Na hasa mwanadamu ambaye amemkataa. Mwanadamu ambaye amesema amempa maisha yake Mungu. Mwanadamu ambaye amejitoa, Mkristo aliyejitoa kwa Mungu.
Shetani hapendi. Anataka aendelee kukaa kwenye mashutumu. Na ndio maana Biblia inasema shetani kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa maana yeye anataka amharibu mwanadamu. Anafurahi anavyoona ana maisha ya mwanadamu yako kwenye dhiki. Anapenda akuone kwenye kazi yako huko kwenye dhiki, haufurahi kazi yako. Anapenda asione kama biashara yako unaifurahia. Anataka aone kwenye masomo hauna huyafurahi masomo yako. Hataki ndoa yako ikae kwenye amani. Hataki kuona ndoa yako ikae kwenye furaha. Hataki kuone familia yako imestawi. Yeye anataka kuone uwe kwenye shutumu, uwe kwenye shida, uwe kwenye maombolezo. Hataki wewe ambaye uliolewa upate mtoto. Hataki binti upate mume aliye mzuri, kwa maana ukipata mwanamume aliye mzuri utaishi kwenye ndoa nzuri na mtapata watoto, mtaishi kwenye familia nzuri na baadaye tunakuwa na kizazi kilicho kizuri. Lakini ashukuriwe Mungu tuliyemkimbilia. Ashukuriwe Mungu ambaye tumemwamini, kwa maana yeye alianzisha kazi njema katika maisha yetu ataikamilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Na kitu cha ajabu adui alichokifanya, maadui wa Yerusalemu walivyofanya, anasema Sanbalat na Tobia walivyosikia wameanza kujenga ule ukuta, alianza kuwashambulia na roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa, nataka tuangalie hapo roho ya kukata tamaa. Kisoma katika kile kitabu cha Nehemia 4:4 mstari wa kwanza anasema, lakini ikawa Sanbalat aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akagadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao kwa mawe. Sikia adui alivyosema. Akaanza kuwa dhihaki, akaanza kuwakatisha tamaa ya kwamba ile kazi ni kubwa, haitafanikiwa, ya kwamba haitawezekana, wao ni wanyonge, wao hawawezi. Na hata mwenzake akatikia akasema kwamba hata ikiwa anachokifanya mbweha akipanda ataubomoa huo ukuta. Ile ilikuwa ni roho ya kukatisha tamaa, ili waonekane kwamba hawawezi, ili yaonekane kwamba wameshindwa. Lakini Mungu alikuwa pamoja nao, na ni Mungu alisema na moyo wa mfalme. Mungu aligusa moyo wa mfalme waende waifanye ile kazi. Wakati mwingine tunajishangaa, wakati mwingine tunajiuliza maswali. Inawezekana hata wewe ndugu mtazamaji ambaye uko pembeni mwa TV yako, yaliyomekupata hayo, umeanza kazi vizuri, umeanza biashara yako vizuri ukaweka mikononi mwa Bwana, ni ndoa yako ulimuomba Mungu akupe hiyo ndoa, akupe huyo mwanamme, akupe huyo mwanamke, yamkini ni familia yako mnaishi vizuri, lakini mnafika mahali mnakutana na changamoto. Hizo ni changamoto, ni vitu vya kawaida kwenye kazi. Hiyo changamoto ulionayo ni kitu cha kawaida. Adui hapendi. Unasikia mnyonge, unasikia uwezi tena. Labda ni biashara umeianza, imefika mahali unaona kwamba ile biashara huwezi tena kuendelea, unaona umeshindwa, unaona itakufa. Hapana, haifi. Bwana amenituma nikwambie ya kwamba biashara yako itainuka tena, biashara yako itafufuka tena. Yamkini ni kazini umefika, umekutana na mambo magumu,
umekutana na mambo mazito, unaona ya kwamba huwezi tena kuendelea na kazi, vita vimekuwa vikali, na umefika mahali unataka kuresign. Nataka nikuambie kwamba usiresign. Mungu anataka uinuke tena. Kumbuka ni Mungu alikupa hiyo kazi. Mbona ulifurahi ukasema ni Mungu amekupa kazi? Mungu aliyekupa kazi atakutetea. Hizo ni roho tu za kukuonyesha kwamba huwezi. Hizo ni roho tu zimekuja, ni maadui wameinuka tu kukukatisha tamaa unaonekana, ili uone ya kwamba huwezi kuendelea tena na hiyo kazi. Huyo ni adui ameinuka ili uone tu kwamba huwezi kuendelea tena na masomo yako. Huyo ni adui ameinuka ili uone kwamba huwezi kuendelea tena na hiyo ndoa. Huyo ni adui ameinuka, anataka uone kwamba huwezi kuendelea tena tu na huduma. Kumbuka ni Mungu alianza na wewe. Kumbuka ni Mungu alikupa hicho. Kumbuka ni Mungu amekupa hiyo biashara. Kumbuka ni Mungu amekupa hiyo huduma. Kumbuka ni Mungu aliyekupa hiyo ndoa. Anasema siku hii ya leo ya kwamba inuka tena. Usisikie sauti za adui. Yamkini ni sauti unazosikia kwenye masikio yako. Yamkini ni sauti zinakuja kwenye akili yako, kwenye mawazo yako, za kukatisha tamaa. Kila wakati unajiona ni mnyonge, kila wakati unajiona ni dhaifu. Hata unapokaa katikati ya watu unaonekana unajiona kwamba huwezi. Hiyo ni sauti ya adui. Mungu amenituma nikutie moyo, uinuke tena, ujitie nguvu katika Bwana. Nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe. Wiki inayokuja tutaendelea tena. Jumatano ijayo tutaendelea tena na hili somo. Namna ya kukabiliana na roho za kukata tamaa, namna ya kukabiliana na roho za hofu, namna ya kukabiliana na roho za usaliti. Niombe na wewe unayeniangalia, weka mkono wako kifuani. Kama ni kwenye biashara yako, kama ni kwenye ndoa yako, kama ni kwenye masomo yako, kama ni kwenye ofisi yako, Mungu amenituma nikubariki. Na kwenda kuomba, weka mkono wako kifuani. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa, wa kiume na wa kike, wanaoniangalia. Baba, umeniinua kuwatia moyo ya kwamba ile kazi, ile biashara, yale masomo uliyoanza pamoja na baba utakwenda kuyakamilisha. Baba, huduma ulianza pamoja na unakwenda kukamilisha. Nami nakwenda kuachilia upako, nami nakwenda kuachilia uwezo, nami nakwenda kuachilia nguvu, nami nakwenda kuachilia neema ya kukamilisha. Katika jina la Yesu Kristo, biashara yako ikainuke tena, ukainuke tena kwenye masomo, kwenye kazi yako ukainuke tena, na kibali cha Bwana kikawe juu yako. Kwenye huduma Mungu akakuinue tena na kukupaka mafuta mapya. Kwenye ndoa yako Mungu akalete uponyaji, roho ya kukata tamaa ikapate kushindwa katika jina la Yesu. Ninatabiri uponyaji wa ndoa yako. Wewe ambaye ndoa yako mwana unataka kutalikiwa, ninakata talaka katika jina la Yesu Kristo, kwa maana imeandikwa alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, katika jina la Yesu Kristo. Wa ambao unaonekana umekata tamaa ya maisha, unaikabiliana na matatizo na majaribu mazito kwenye maisha, katika jina la Yesu ukainuke tena, ukainuke tena, ukainuke tena, ukapate nguvu ya kukabiliana na maisha, na Mungu akakupe mlango wa kutokea, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nataka pamoja na kwamba kwenye screen kuna namba zetu, lakini nataka nikupe tena namba yangu unipigie. Kiweza andika SMS, usibip tafadhali, na tutaendelea kukuombea. Kumbuka ni mimi mchungaji Imelda Maboya wa kanisa la Calvary Assemblies of God lilopo katika viwanja vya Ufi. Karibu sana kwenye ibada zetu kila siku Jumapili, tunakuepo kuanzia saa moja na kuendelea, na pia tuna vipindi vyetu vya maombezi. Yeah.
sema.